Na wakazi wa eneo la Umoja tu hapa jijini Nairobi sasa wanasema wanahofia mkurupuko wa maradhi baada ya maji ya mifereji yao kuingiliana na maji taka. Na kama Kazogunga anavyotuarifu, eneo hilo limeshuhudia uhaba wa maji kwa muda sasa. Janga la kukosa maji katika eneo la Umoja tu hapa jijini Nairobi si swala geni. Wenyeji wakisema hupata bidhaa hiyo muhimu kwa siku mbili tu kwa juma. Ila leo kufuguria tu tap unaona maji ni black. Kunusa imejaa tu sewage, hata unaona saa hizo sewage. Ndio watu wanakunywa maji ya sewage na bata kolera, watu wanagonjeka. Hofu ambayo imewakata maini wenyeji hapa wakitaja kuwa maji yanapatikana tu kupitia madalali wa maji katika eneo hili ambao wanawauzia takribani shilingi 40 kwa mtungi wa lita 20. Kuna watu private wamejenga borehole, na hizo borehole ndio nataka kuuzia because borehole is capital intensive. Mtu anatumia between 1.5 to 3 million. Anataka kurikupi hizo pesa zake. Kwa sasa, wenyeji hapa wametia saini ombi kufikisha katika ofisi za gavana Mike Sonko ili kutatua shida hii ya maji walionayo, huku wakihofia afya zao. Wakati wamerealize wamekosa, wameleta hizi tablets wanadistribute. Wanataka tuwe wateja wa mamalusi. Kazugunga, Runinga ya Citizen.